Na mniko karibisha katika mshike mimi ni Akida Kilango. Ligi kuu NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja kuchezwa kwenye uwanja wa KMC Complex ambapo Simba Sports Club imepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa FC na kuzidi kujichimbia katika nafasi ya pili. Ushindi huo umeifanya Simba Sports Club kufikisha alama 60 katika nafasi ya pili ikiwa imecheza michezo 23 ambapo imepata ushindi mara 19, imetoka sare mara 3 na kupoteza mara 1. Hadi sasa Simba Sports Club imefunga magoli 54 na kuruhusu magoli 9 na katika mchezo ujao itacheza dhidi ya JKT Tanzania. Mashujaa FC umebaki na pointi 30 katika nafasi ya 10 ikiwa imecheza michezo 27 ikipata ushindi mara 7, imetoka sare mara 9 na imepoteza katika michezo 11. Mwandishi wetu Omar Suleiman alikuwa shuhuda katika mchezo wa leo na hii ni sehemu ya taarifa yake. Ni dakika 90 za jasho na damu zenye matukio mbali ya kufurahisha, ya kuhuzunisha, lakini ndivyo mchezo ulivyo. Dakika zote 90 lazima hapatikane mshindi. Hatimaye mnyama Simba Sports Club anaibuka na ushindi katika dakika za jioni na kuvuna alama zote 3. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Mashujaa ni wapinzani wagumu, wana timu nzuri. Na raundi ya kwanza pia ilikuwa kama hivi, tunaweza kuwafunga dakika ya mwisho. Walijiandaa vizuri kutukabili. Nafikiri tumejitahidi kupush. Tulichokuwa tunahitaji ni pointi 3. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wachezaji tumepush kuanzia dakika kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hatukuweza kukata tamaa na tumeweza kupata matokeo ya pointi 3, ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Of course ratiba ni ngumu na hatuna budi kucheza kwa sababu ni michezo ambayo ipo tayari katika ratiba. Kwa hiyo hatuna budi kucheza, lazima tupush kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao tutakuwa mbele yetu tunapata pointi 3. Tunashukuru kwamba mchezo huu umeisha japo kwa mgumu. Tutarudi katika uwanja wa mazoezi, mwalimu atatuelekeza upya. Ni mechi ambayo inafuata ya JKT. Tutaenda kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo huo pia tunafanya vizuri. Nimezungumza pia na mchezaji wa Mashujaa, moja ya washambuliaji, Crispin Ngushi, ambaye ameeleza namna mchezo ulivyokuwa, ugumu wa mchezo huu na namna walivyoyapokea matokeo ya mchezo huu. Sisi kama vijana ambao tunajitafuta tumeamua tuingie kwa kuheshimu Simba. Hivyo tumeweza kumaintain kipindi cha kwanza, tukapata goli, tukamaintain, tukafanya pressing vizuri kwa kufuata maelekezo ya mwalimu. Tumerudi kipindi cha pili, makosa madogo ambayo yamejitokeza wameweza kuyatumia na kutuadhibu. Sisi kama wachezaji tunakubali, sawa, matokeo yamepita, tunaangalia mchezo wetu uliokuwa mbele yetu sasa. Mnyama Simba Sports Club atapumzika kwa siku 2 kwa maana ya siku ya kesho na kesho kutwa. Hatimaye siku ya Jumatatu atakwenda kuwakabili JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa KMC Complex, mimi ni Omar Suleiman wa Azam Sports. Namni ripoti hiyo ya mwenzangu Omar Suleiman, na nikufahamisha kwamba mchezo huo umepangwa kupigwa katika dimba la CCM Mkwakwani pale Tanga kwa kuwa sheria inawaruhusu JKT Tanzania matimu yote inayoshiriki katika ligi kuu ya NBC kuchagua ni wapi pa kupeleka mchezo wao mmoja katika ligi kuu ya NBC. Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club jijini Dar es Salaam wamesema baada ya kupata ushindi dhidi ya Mashujaa FC, sasa nguvu zote wanaelekeza katika mchezo ujao dhidi ya JKT Tanzania. Hata hivyo, mashabiki hao wamesema mchezo huo utakaochezwa Aprili 5 mwaka huu hautakuwa mwepesi hata kidogo, ingawa ushindi ni lazima kwao. Sana ambao tunacheza Meja Isamuhyo. Mimi ninachoomba mwalimu pale alipo, kwa makosa yaliyojitokeza leo au mistake ndogo zilizojitokeza leo, ninaamini ataenda kufanya mazoezi au ataenda kutoa elimu kwenye uwanja wake wa mazoezi, na akija katika uwanja wa mchezo husika, basi naamini atapanga kikosi kizuri ambacho kitatuletea matokeo ambayo hayatakuwa na utata kama ya leo. Hiyo mwalimu atakuja na mipango mbadala kwa sababu leo wachezaji wetu walikuwa wapo slow kutokana na timu ambayo tunacheza nayo, wote walikuwa wamerudi nyuma. Kwa hiyo ilikuwa inatupa kazi kubwa kufungua ile milango. Wote walikuwa wapo nyuma. Ina maana walikuwa na wao mechi wanaitaka. Lakini tunapenda tuwaambie, huu mpira sio kwa Simba tu wawe wanacheza hivyo. Tunaomba hata kwa timu zingine wawe wanacheza hivyo. Mchezo wa JKT na maana itakuwa mgumu zaidi ya huu. Lakini kwa ubora wa wachezaji wetu na timu yetu kuwa bora zaidi, na imani tutafanya vizuri na tunaenda kushinda mchezo wa JKT siku ya Jumatatu tarehe 5. Kwa na imani kwamba mwalimu ataenda kulifanyia kazi makosa madogo yaliyofanyika leo. Leo wamekuja na mbinu sana Mashujaa. Mashujaa wamekuja na mbinu,
tumefanya makosa madogo ametuadhibu. Tungezuia makosa madogo yasingetokea yaliyotokea leo. Sisi mechi kama hizi zinatufunza mengi kwa sababu tuko kimataifa, tunakutana na wachezaji wenye kaliba aina mbalimbali na uwezo mkubwa. Kwa hiyo lazima tupambane, tuhakikishe tunapata magoli na hatimaye tunachukua alama 3, maisha mengine yaendelee. Na ni mashabiki hao wa Simba Sports Club wakizungumzia mchezo wao wa Jumatatu watakapokipiga dhidi ya JKT Tanzania na kuweka rekodi sawa. Mchezo huu utapigwa dimba la Meja Jenerali Samuyo, isipokuwa mchezo ule wa nusu finali ya CRDB ndio ambao utapigwa sasa pale CCM Mkwakwani. Na muda huu naungana hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Abisai Steven Junior. Naam. Kama mtozi ataweka mambo sawa, basi kila kitu kitakuwa fresh. Karibu sana. Shukrani sana. Naam, tumetazama mbungi ambayo imepigwa pale dimba la KMC Complex na kushuhudia mnyama Simba akipata ushindi wa mabao 2-1. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani? Hakika ilikuwa mechi tough sana. Miongoni mwa mechi ambazo Simba wamecheza tough ni pamoja na za Mashujaa. Ukikumbuka mkondo wa kwanza walicheza dimba la Lake Tanganyika Kigoma, walishinda bao dakika 98. Goli la Mkwala, mechi kuwa ngumu sana. Lakini na hii licha ya Simba kwa kwenye uwanja wake wa nyumbani wameshinda bao dakika 105, bao la ushindi. Mechi ilikuwa tough sana. Sababu ya kwanza ni Mashujaa waliingia na mpango wa kujilinda zaidi. Na walipata nguvu zaidi baada ya kupata bao la mapema kupitia kwa Jafar Kibaya kwa makosa ambayo yalianza kwa Valente Nauma kupiga pasi fupi kwa beki mwenzake. Kibaya aliwahi then akamfunga Kamara bao la umbali mrefu, bao ambalo naweza kusema pia ni makosa ya Kamara kushindwa kucheza. Aina goli hili ambalo Simba amefungwa kucheza back pass ilishatokea hata hivyo pia katika kombe la shirikisho. Unahisi safu ya ulinzi inabidi ifanye kazi katika maeneo yapi hasa ili wasijikuta kikumbana na hilo mara kwa mara? Kwanza afanye mazoezi kwenye viwanja vya mazoezi, kucheza kwenye pressure. Ukiwa unafanywa pressing na opponent, walinzi wako kama unataka wacheze pasi za nyuma, lazima wawe comfortable sana na mpira mguuni. Sasa hili la leo wamelifanya beki wa kushoto Valente Nauma ambaye mara nyingi hapati nafasi kwenye timu. Kipindi cha nyuma alikuwa anafanya Shemalon ambaye kwa sasa yuko nje kwa sababu anatafuta fitness yake. Haijatokea mara kwa mara tokea afanye hivyo. Lakini kwa leo kipa Musa Kamara alikuwa na nafasi ya kuokoa makosa ambayo yalianza kwa Nauma, lakini yeye mwenyewe anazidi kuniambia kwamba ana shida ya kufungwa magoli ya mbali ambayo yanapigwa kwa mpira wa chini. Ni goli ambalo alifungwa kama mechi ya Al Masry kule Misri. Linafanana na hili. Na leo amefungwa tena na Jafari Kibaya. Mwaye kufungwa tena na Coastal Union, uwanja huo mabao 2 ya umbali mrefu. Kwa hiyo inabidi na yeye afanye kazi kwenye eneo hilo. Kwa lugha nyingine, yeye ndiye ambaye alichangia kuwafanya Simba wawe na mechi ngumu sana kabla ya kulazimika kufukuza, kupata sare, then kupata goli la uongozi. Kwa hiyo mechi ilichangiwa na ugumu kwanza wa defensive nature ya Mashujaa, mpira wa nguvu, lakini pia Simba walifanya mabadiliko leo ya baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa na muunganiko ambao ulizoeleka kucheza. Baada ya mabadiliko, timu ilibadilika. Aliingizwa Mohamed Hussein na Shumari Kapombe ambao kwenye flanks walikuwa na cross sana mipira, na hawa ndio ambao wote walisababisha penalties ambazo zimewasaidia Simba kupata ushindi wa leo pamoja na kina Mutale kuingia kipindi cha pili. Naam, Abisai Steven Junior, tukitazama sasa msimamo huu ambao tunaushuhudia hapa. Simba amefikisha alama 60, michezo ni 23, ikiwa kuna tofauti na timu nyingine ambazo zimeshacheza. Young Africans wao michezo ni 26, lakini timu nyingine zote utakuta kuna 27, unaona na 26 au pungufu, na hapo ni kwamba bado hawajacheza na Simba Sports Club. Ushindi wa leo kwa Simba Sports Club unaakisi nini kuelekea katika mbio za ubingwa? Kwanza kuna pressure kidogo wameipunguza baada ya kuwa nyuma kwa alama 13 licha kwamba walikuwa nyuma michezo 4. Leo mchezo wa jioni ya leo uliomalizika unawafanya wawe na michezo 23. Tofauti yao na watani wao jadi Yanga ambao wanaongoza kwa alama 70 ni michezo 3. Sasa kupata alama 3 kutoka kwenye 57 kufika 60, maana yake wanapunguza gap sasa kutoka 13 kwenda kwenye gap la alama 10. Kwao inaongea ni kitu cha hamasa kwamba angalau wanamfukuza mtani wake. Hii ndio kitu ambacho cha kwanza wanaongea kwao, lakini kwa nature ya mchezo wa leo wamepata salamu kwamba michezo inayofuata kufukuza gap waliokuwa nao na mtani wao huenda ikawa na sura kama hii tuliona kwa Mashujaa, kwa sababu wanacheza na JKT, miongoni mwa timu ambayo imeruhusu mabao machache kwenye ligi, top 4 ipo, miongoni mwa timu ambayo imetoa sare nyingi huko yote kwenye ligi. Na mechi ya kwanza na Simba alishinda uwanja KMC dakika pia za mwishoni, bado dakika moja mpira kumalizika kwa penalty ya Jean Charles ambayo Kapombe alifanywa makosa na Mohamed Bakari. Kwa hiyo ni nature ambayo anaambiwa mechi zinazofuata kwa vipolo zitakuwa tough kiasi hiki, kwa sababu wameshajua Simba ni timu nzuri.
Na tutazame sasa kile ambacho kimetokea kwa msimamo wa wafungaji katika orodha ile baada ya mchezo wa leo, mabao mawili kuweza kufungwa na Ateba. Tukitazama kwa namna jinsi kama mtazamaji wetu anavyoshuhudia hapo, vita napo inazidi kuongezeka. Clement Mzize amesalia kuwa kinara kwa sasa, mabao ni 13, anatoka kwenye klabu ya Yanga. Faida ambayo Mzize anayo, mimi nadhani eneo ambalo anacheza hivi sasa linamuondelea pressure na kumfanya kuwa mzaji mgumu sana kudili naye uwanjani. Zamani alizoeleka kucheza namba 9 kama striker wa mwisho, lakini hiyo nafasi anacheza Prince. Yeye anatoka kwenye mapana ya uwanja. Faida anayopata ni anaona picha kamili ya movement ya goli linavyoenda kutengenezwa. Akiwa amemzidi goli moja Prince Dube mwenye magoli 12. Yes, yeye anaenda kutumia na ile nafasi. Kwa hiyo anatoka wide, anaenda kufunga. Kuna bao alifunga mechi iliyopita kwa pasi nzuri ambayo aliwekewa na Dube, aliruka mpira. Yes, ilikuwa ni dhidi ya Fountain Gate. Dhidi ya Fountain Gate. Yes, alipewa minus nzuri sana akafunga. Kwa sababu defender hakuwa amemwaza Mzize anaweza kaa nyuma yake. Kwa hiyo ni faida anayocheza. Lakini leo Ateba amefunga penalties 2, amefikisha mabao 11 kwenye msimu wake wa kwanza. Yeye faida tofauti anayopata kutoka kuliko wenzake kwenye timu yake, yeye ni mpigaji penalty. Endapo Jan Charles asipokuwepo. Simba amepata penalties 12, Ateba amefunga penalty 7. Kwa hiyo unaweza kuona na advantage ambazo zimekoswa. Penalty ya pili ni penalty ambayo ilikuwa imetaka kuleta ukakasi kwa namna ambavyo ilitokea kwa mazingira na faida ya kile ambacho ulikishuhudia. Si vibaya katupitisha hapo wala kwa uchache. Penalty ambayo Shomari Kapombe alifanywa na Malik Hamza, Abdul Malik, beki yule wa Mashujaa, kwangu naona ni penalty. Kulikuwa na contact ya mkono kumrudisha Kapombe kwenye eneo kwamba asipate faida ya kwenda mbele, na mwamuzi assistant number 1 aliweza kuliona vizuri. Kuna mkono wa kushoto wa Abdul Malik Zakaria, huo unamvuta Shomari. Shomari alikuwa anarudi huku kugadi mpira. Sasa alishakuwa kwenye motion. Nikirudi hapa tukitazama vizuri, wapo pia ambao wanazungumza kwamba ikirudishwa mtozi kama akirudisha kama unavyopenda kusema, mguu wa Shomari Kapombe, mguu wa kulia huu ambao unaenda juu, beki yule alizidi kusukuma zaidi na ukaenda mbali zaidi kwa kutazama picha hiyo. Naona contact ya nguvu zaidi ilikuwa ya mkono wa kushoto. Kwangu mimi huo, hiyo contact ya mguu sikuwa na kama imejaa sana. Hiyo ya mkono wa kushoto naona ndio ilikuwa na nguvu zaidi. Lakini penalty ambayo nilikuwa naona kwangu ina utofauti ni ile penalty ya kwanza ambayo mwamuzi Kefa Kayombo aliamua. Kwangu mimi niliona si penalty kwa sababu Abdul Nasir Gamal, yeye eneo la kwanza ni mkono kwa kwenye eneo la asili wakati anaenda kucheza mpira. Mpira ulimgonga kwenye eneo la ubavu na mkono ulikuwa hapa. Kadri mpira ulivyokuwa unamsogelea, yeye alikuwa anatoa mkono kwenye eneo hilo, kuonesha hakuwa na dhamira ya kutaka kwenda kucheza, kuzuia uelekeo wa mpira ulipokuwa unaelekea. Naam, huu ni mshike. Mimi ni Akida Kilango, niko hapa na mchambuzi Abisai Steven Junior, tukitazama mengi ambayo yamejiri. Huu ni mshike. Nipo na Abisai Steven Junior, na muda huu tupite katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii tuweze kutazama kile ambacho umeweza kutuandikia hapo kutokana na swali ambalo tulikuwa tumekuuliza likiwa linahusu vita ya upachikaji mabao katika ligi kuu ya NBC msimu huu wa 2024-2025. Swali lilikuwa likihoji, unaonaje vita ya ufungaji bora NBC Premier League baada ya Lionel Ateba kufunga magoli mawili leo dhidi ya Mashujaa FC? Swali lilikuwa ni hilo, lakini tuanze kutazama kile ambacho umeweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu, na leo tukianza na Facebook. Emmanuel Mtinya anasema, binafsi naona vita ya ufungaji bora NBC Premier League imezidi kuwa ya kusisimua kwa sababu huwezi tabiri nani atachukua ufungaji bora. Kwa kasi hii ya ufungaji inaashiria kwamba lolote linaweza kutokea, tusubiri tuone nani atamaliza kileleni. Lakini mtumishi Alex Kaswile anawakilisha Makambako, Njombe TZ, mbio ya ufungaji bado ni ngumu, japo naona watu wanakaotumia nafasi zilizotengenezwa vizuri kunyakua kiatu hiki cha ufungaji bora. Lakini JP Chaza anasema vita ufungaji ni ngumu, kinachotakiwa umakini wa kumalizia nafasi wanazozipata. Naamini mwisho wa msimu ndio tutajua kinara upachikaji magoli nani. Kinachotakiwa kulipia Azam TV
ili kupata matukio kamili. Amezungumza jambo la msingi kweli kweli hapo. Lipia 28 basi uweze kushuhudia ligi kuu ya NBC. Lakini Instagram, huyu ni Saidi Juma Athmani, anasema kwangu mimi ushindani ni mkubwa, ila atakayetumia nafasi vizuri atakuwa mfungaji bora. Martin Elia anasema ni ya moto sana ukizingatia bado Simba na viporo 4 akishindana na Ateba, akishinda na Ateba akiendelea kufunga, vita itakuwa kali bila kumsahau Jana Hua. Lakini Maneti Kione wa Iringa Uluti anasema kwa wafungaji walivyokuwa moto na wengi, na tabiri yoyote atabeba, ila sijui ni mchezaji gani. Hao ni maoni ambayo mmeweza kutuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram. Na sasa tutazame kilichotuandikia kupitia X, zamani Twitter. Emmanuel A. Mtinya anasema binafsi naona vita ya ufungaji bora ligi imechukua sura mpya na imezidi kusisimua, kwa sababu huwezi tabiri nani atachukua ufungaji bora, kwa sababu kila mtu anajiandaa kwa hiyo ufungaji, na ashiria kwamba lolote linaweza kutokea. Tusubiri tuone nani atamaliza kileleni. Hii pia tuliweza kuipata kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook kama sikosei. Lakini Athumani wa kijiji cha Mwaro, Singida, Tanzania anasema vita ya ufungaji bora anampa nafasi kubwa Hua kuwa mfungaji bora wa NBC. Umeng'amua nini Abisai kwa kile ambacho watazamaji wetu wameweza kutuandikia katika swali hilo? Kwanza wengi wanakiri kwamba ni ngumu kutabiri, na mimi nakubali nao, kwa sababu hapa tunavyozungumza wachezaji wa Simba ambao wapo hapo wana faida. Jazaua na 12, Ateba na 11. Kwa nini nasema wana faida? Kwa sababu wa Yanga wameshacheza michezo 26. Kwa wachezaji hao wa Simba wana michezo 3 mbele kuwatafuta wale wa Yanga. Kwa hiyo ikitokea Ateba atafunga goli moja kwenye kile mechi 3, maana yake atafikisha magoli 14, atakuwa na faida ya kuongoza. Ikitokea Hua naye hivyo, kwa sababu wana michezo 3 hawajaicheza, wale wa Yanga wanawasubiri wa Simba wacheze. Kwa hiyo ndio faida pekee. Kwa hiyo michezo ikifika 26 wote wako sawa. Ikibaki hiyo 4 ndio taswira inaweza ikawa kubwa ya kujua nani zaidi ana nafasi. Ila kwa sasa wa Simba wana advantage kutokana na michezo bado hajacheza. Nikushukuru sana Bisai Steven Junior kwa sasa. Hapo baadaye kama Mtozi atakurudisha basi tutaungana tena hapa. Bila shaka. Probably. Na huyo ni mchambuzi wangu wa Bisai Steven Junior, nilikuwa naye hapa kuweza kutazama hilo ambalo limejiri katika ligi kuu ya NBC. Tukiendelea kutazama mengine tuliyokuandalia katika mshike kuelekea fainali ya kombe la shirikisho Afrika utakaozikutanisha Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Beki wa zamani wa wekundu wa Msimbazi George Masatu amewataka wachezaji wa timu hiyo kujiandaa vema kuelekea katika mchezo huo. Kwa sisi wa Tanzania, sio Simba. Hii ni kwa Tanzania. Kwa maana gani nasema Tanzania? Kwa sababu ni wa Tanzania wote. Inapokwenda kucheza Simba ugenini haiitwi Simba, lakini lazima itawekwa na nchi gani. Kwa maana ni Tanzania. Ndio maana tunasema yote ni kwa sisi wa Tanzania. Sasa tuungane wote kama wa Tanzania ili tuweze kulibakisha ile kombe hapa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wa Tanzania. Na kama tutachukua hicho kikombe, nafikiri kwenye renki ya FIFA tutapanda tena. Tutatoka tulipokuwepo, tutazidi kwenda juu. Sasa kwa sisi wa Tanzania tuombeane kwa mema, sio tuombeane kwa mabaya. Wachezaji kama wachezaji nafikiri wanaelewa kilichokuwepo mbele yao ni nini na nini wanatakiwa kifanye. Wao kama wao wameshaelewa, na benchi la ufundi lilishamaliza kila kitu. Sasa imbakia ni wao. Kitu hicho wanakifahamu. Ukitoa dabi ni hii sasa. Na hii ni zaidi ya dabi. Kwanza wako sokoni, na pili kwa faida yao wao wenyewe. Kwa maana gani nasema wako sokoni? Wanaweza kutoka walipokuwepo wakaenda upande mwingine. Nafikiri jambo hilo wanalifahamu na wao wenyewe wanaliona mbele yao. Ndio nafasi kwa wao, kwa sababu haitojirudia tena. Inaweza kujirudia labda kwa miaka tena labda 5 au 15 mbele, wakati uliokuwepo sasa hivi hautokuwepo tena, watakuwa wengine. Sasa wewe kama wewe iwekee ili na wewe ubaki katika rekodi ya Simba au rekodi ya Tanzania. Kama tulivyokuwepo sisi tulifika mwaka 90, 95, 93, sijui 92 ile. Sasa na wao hii 2024 kwenda 25 walifika wao. Tukio ambalo nao likumbuka kwa kweli ni majonzi. Majonzi yenyewe kivipi? Kwa sababu kuna watu walipoteza maisha yao, kuna watu walilia. Na hata sisi wenyewe kuna baadhi ya watu mtu huumu wanafanya kile umejikuta tu machozi yanakotoka. Ule uchungu sisi tunaoelewa. Na hawa tunaomba lisitokee. Hicho ndio ninachoweza kuwaambia wale. Kwa sababu yale machungu ya sisi tulioingia finali
na ili kombe likaja likaondoka hapa, na wao wakirudia tena watakuja kuona machungu yake. Tukitazama mengine tuliyokuandalia hapa katika mshike mshike, kikosi cha mabingwa wa kombe la Muungano Yanga Sports Club kimerejea leo jijini Dar es Salaam kikitokea Zanzibar, ambapo jana kimetoa ubingwa huo kwa kuifunga JKU bao 1-0. Hassan Hemedi Mvula ana taarifa zaidi. Ni katika bandari ya Dar es Salaam, na hawa ni mashabiki wa timu ya soka ya Yanga. Kama ulivyokuwa utaratibu wao, wamekusanyika kwa wingi kuja kuipokea timu hii, ambapo sote tunafahamu jana walifanikiwa kutoa ubingwa wa michuano ya kombe la Muungano, ambapo fainali hizo zimefanyika katika uwanja wa Gombani kule Chake Pemba. Nadhani tumerudi kutoka Zanzibar sasa hivi akili yetu yote na kufocus kwa ajili ya mchezo wa NBC Premier League na CRDB. Nadhani michezo iliyosalia tutaweza kufanya vizuri tuweze kutetea kombe letu. Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulichokifuata Pemba tumekipata. Alhamdulillah, tumekuwa mabingwa, tumerudi na ubingwa hapa kwa mara ya 7. Tumekuwa mabingwa mara nyingi zaidi, na ndio furaha wana Yanga hiyo. Tunaenda kujipanga kwa ajili ya kumalizia msimu sehemu iliyobaki kwa maana ya ligi pamoja na CRDB Federation Cup. Mipango ikoje sasa? Mipango iko vizuri, tunaenda kujiandaa, muda hamna. Tunaenda kuingia kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye kumaliza msimu na kuweza kutimiza malengo. Na bila shaka kutoka hapa bandari ya Dar es Salaam, mimi ni Hassan Mvula wa Azam Sports. Na mara baada ya ripoti hiyo, tutazame sasa kile ambacho kimezungumzwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wamefurahishwa na timu yao kutoa ubingwa wa kombe la Muungano hapo jana huko kisiwani Pemba. Mashabiki hao wamesema sasa ni wakati wa kutoa vikombe vyote vilivyosalia wanavyoviwania. Kombe la aina yote atakayokuja mbele yetu sisi tunachukua, au sio bwana? Kwa hiyo hii ni heshima, tumeweka heshima kwamba bingwa wa Muungano Tanzania, umeelewa, ni Dar es Salaam Young Africans. Sio Yanga, Young Africans. Ni ubingwa mzuri. Manake kihistoria Simba alikuwa amebeba mara 6 na Yanga sasa hivi ni mara ya 7. Kwa hiyo ubingwa tumeupokea si haba, milioni 50 ambayo tumeipokea sio ndogo. Kwa hiyo bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunazidi kupambana kuipambania timu. Sio kombe la kulidharau, ni kombe kubwa, na sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuchukua ubingwa tena, tuchukue kombe jingine tena, tuendelee tena kushiriki katika makombe ya kimataifa. Nafurahi kabisa kuchukua hili kombe. Napongeza Yanga da Africa. Waendelee na kasi wachukue hili kombe. Kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, ambapo Yanga Sports Club watacheza dhidi ya JKT Tanzania baadaye mwezi huu kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Mashabiki wa timu ya wananchi tawi la Gerezani Kariakoo wametamba timu yao kuibuka na ushindi katika mchezo huo. JKT itakuwa ni mechi ya kisasi. Manake wale watoto wanajua na wao wanajua kutokea kwenye ligi mpaka huku. Sasa huku wanakokuja kwenye CRDB Federation, huku wanakuja kwenye moto mwingine, kwa sababu sisi tumejipanga kuchukua vikombe vyote. Yani kuhusu swala la CRDB, yani swala ya CRDB tumejipanga vizuri sana. Na sisi wanachama na mashabiki wa Yanga tutajitokeza kwa wingi sana pale Mkwakwani. Tutatumia ukubwa wetu, lakini tutaonyesha mahitaji yetu. Sisi tunahitaji kutetea makombe yetu yote tuliochukua msimu wa mwaka jana. Kwa hivyo tutaonyesha uwezo wetu kuhakikisha tunawafunga ndugu zetu JKT na kutinga katika hatua ya fainali. Mimi sijaona klabu yote inaweza kumsumbua Yanga. Na ili kombe au makombe yote hao wengine wapiga kelele tu. Mkubwa ni mkubwa, atabaki kuwa mkubwa tu. Na nina uhakika JKT lazima afe. Mkwakwani ni nyumbani, kwa hiyo tushavizoea. It has already been as normal scoring while we at Mkwakwani. Kwa hiyo sitoona ugumu wowote zidi ya JKT, na kama unavyojua kama kawaida yetu ili kombe la CRDB sisi ndo watetezi. We have been the first, we have put the first record to take it when we were in Zanzibar, although the match was tough, lakini tuliweza kulichukua kombe. Na ni mashabiki hao wa wananchi wakizungumzia kuhusiana na mchezo wa huo ujao wa kombe la CRDB Bank.
Tukitazama sasa katika taarifa nyingine, kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes, kikosi hicho kimefanya mazoezi ya mwisho jioni ya leo mjini Ismailia tayari kwa mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya fainali za AFCON zinazoendelea nchini Misri. Kocha mkuu wa timu hiyo Charles Boniface Mkwasa amesisitiza kusaka ushindi kwa udi au uvumba kwenye mchezo huo dhidi ya Sierra Leone ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi A. Gift Macha ana taarifa zaidi kutoka Ismailia. Na kikosi cha Ngorongoro Heroes kimefanya mazoezi ya mwisho hapa mjini Ismailia kujiweka sawa kuelekea mchezo dhidi ya Sierra Leone ambao unachezwa siku ya Jumamosi, ikiwa ni mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya fainali za AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 20. Mimi ni Gift Alex Macha kutoka hapa Ismailia, nimezungumza na kocha mkuu kwa upande wa Ngorongoro Heroes Charles Boniface Mkwasa, naye amesema haya kuelekea kwenye mchezo huo hapo. Kwanza tunasema tumepokea matokeo ambayo yalikuwa yametokea, lakini pia naweza nikasema kwamba ni matokeo ambayo pengine tunajilaumu sisi wenyewe kwa ajili tumekosa nafasi nyingi sana. Kwa hiyo mechi ya kesho tunaichukulia very serious, kwa maana ya kwamba ushindi wetu utatupa fursa ya kuweza kuona matumaini ya kwenda mbele. Pengine tukipoteza ndio tutakuwa tunaanza kuonyesha njia kutoka kwenye ramani. Kwa hiyo ni mechi ambayo tumechukulia very serious na tunawaheshimu kwa kuitamka kama Sierra Leone ni watu hawaifahamu vizuri, lakini ni nchi ambayo kwa kipindi hiki cha sasa hivi imeanza kuinuka kama vile ambavyo mpira wetu wa Tanzania ulikuwa umeinuka. Kwa hiyo ni timu ambayo tumeona ikicheza inacheza kwa ari, kwa moyo na wanaweza kucheza mpira. Kwa hiyo sisi tutaingia kwa tahadhari, tutawaheshimu na tumeweka mkakati ambao tutajaribu kuelekeza vijana ili namna gani tuweze tuwa contain wale kama watakuwa na pressure kubwa. Na kwa upande wa wachezaji Morris Sichone pamoja na Cyprian Kachwele wamezungumza kwa niaba ya wenzao wakielezea mipango na mikakati ya kuivaa Sierra Leone. Kwanza nadhani kasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na neema zake. Wachezaji wote kwa 99% wote wako vizuri na wote wana hamu na wana njaa na mechi ya kesho. Tumepoteza mechi iliyopita, lakini tumefocus na mechi ya kesho. Naamini mechi ya kesho tunawaahidi wa Tanzania wote tunaenda kufanya vizuri na tunaamini tunaenda kupata ushindi wa pointi 3. Tumeweza kupractice kile ambacho kilikosekana kwenye mechi iliyoisha kwa ajili ya mechi ijayo. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitafanyika kila kitu tulichokifanya kwenye mazoezi tutaweza kukipractice kwenye mechi. Na kama walivyozungumza wote, ni mchezo muhimu wa hatua ya makundi kwa Ngorongoro Heroes, kwamba inahitaji ushindi kwa namna yote kuweka hesabu zake sawa katika kundi A. Nini kitajiri? Tusubiri dakika 90 zitakwenda kusema nini kwenye mchezo huo. Mimi ni Gift Alex Macha, hapa ni mjini Ismailia nchini Misri, na hii ni AFCON Under 20 ikichezwa hapa nchini Misri. Kila laheri Ngorongoro Heroes katika mchezo huo wa kesho. Na sasa ni kufahamishe miongoni mwa yale tutakayoyafahamu mara baada ya kupata mapumziko mafupi. Ni pamoja na haya. Mbeya City yasema itaendelea kuwatumia wachezaji walioipandisha daraja katika ligi kuu msimu ujao. Na uwanja wa Gusii upo tayari kwa Nyanza Derby huko Kenya. Kama ndo kwanza anajiunga nami, kipindi hewani ni mshike bado upo nami Akida Kilango. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Shabana wametamba kuifunga Gor Mahia katika mchezo wa dabi ya Nyanza utakaopigwa Gusii Stadium Jumapili ya Mei 4 saa 8 kamili mchana, na mchezo huo kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Zani Mohamed anakuja na undani wa taarifa hiyo. Mji wa Kisii una vitambulisho vingi, lakini ni kithibitisho gani zaidi unahitaji? Yayo maandishi yapo nyuma, na huu ndo mji wa Kisii ambapo utapigwa mchezo kati ya Shabana na Gor Mahia katika uwanja ule wa Gusii Stadium. Haya yote ni amsha kuelekea mchezo huo, na tumetembea katika maeneo tofauti kusikia kauli za wakaaji na mashabiki wa Shabana wanatuambia nini. Wametamba sana, lakini hacha tuwasikie tu. Ila kitu tulikuwa tunasema tunakaribisha Gor hapa kwa sababu tuko na haja sana na hiyo pointi 3. Vile walikuwa wanasema ati hawakuji hapa, walijaribu kutuletea shida, lakini kwa sasa wacha wakuje hapo kwa stadium. Sisi tunawacha viti wakae na sisi tukae kando hivi,
bora waache hiyo pointi 3 hapa. Gor Mahia tumewaalika, tunasikia nyinyi ni wabaya kwa game, lakini sasa kujeni huku Kisii sasa mfunzo mpira vile unachezwa. Game ya Sunday nayo tunangoja vizuri sana. Na kwanza kama wewe uko Kisii na uweze support Shabana, utoke Kisii kwanza. Game ya Sunday tunangoja Gor Mahia watuletee hizo pointi 3 tusiweke kwa mfuko. Waende na zao 2-0. Unajua like Shabana so ni team big. Sasa place tumetoka tumejikakamua, hata nyinyi wenye mnaona hiki kitu ni sisi tunachukua. Ni Shabana tu, kila pahali ukipita ni Shabana inaongeleleka huko. Hizo zote ni tambo. Wapo ambao wamewasifia baadhi ya wachezaji na wapo ambao wana imani kwamba alama 3 zitabaki katika mji huu wa Kisii, lakini wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Mgeni Gor Mahia anakuja, je, mwenyeji Shabana atapona? Ni kuelekea 90 za mchezo huu wa Nyanza Derby zitatupa majibu. Mimi ni Zani Mohamed, tupo hapa kuhakikishia tunakupitisha kwenye mchezo huu. Katika hatua nyingine, mwenzetu Zani Mohamed kutoka Kenya amekita kambi mchana wa leo katika dimba la Gusii na kutuandalia taarifa ifuatayo kuhusu maandalizi ya dimba hilo kuelekea mchezo wa Jumapili utakaoikutanisha Shabana FC dhidi ya Gor Mahia. Huu ndio uwanja wa Gusii Stadium ambao unapatikana kaunti hii ya Kisii. Unaozungumzia eneo bunge la Nyaribari Chache na Kisii Central Ward. Upo katika maeneo tu haya ya mjini hapa ndio unaopata uwanja wa Gusii Stadium. Ni uwanja ambao umepitia maboresho kwenye awamu tofauti, lakini awamu iliyopita kabisa baada ya uwanja ukafunguliwa mwezi wa 11 mwaka 2024, unazungumzia mwaka jana, na mpaka hapo Shabana wamekuwa kutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Wanafanya mazoezi hapa, lakini pia mechi za ligi kuu wanachezea hapa, na miongoni mwa maboresho ambayo yaliweza kufanyika ni ukiwemo eneo la kuchezea ama hii playing surface. Kama unavyoona ni natural grass kabisa, hiyo nyasi asilia wanaita Kikuyu grass, na huwa inapitia maintenance tofauti tofauti, ukataji nyasi ukiendelea kuelekea huo mchezo. Lakini pia kuna zile stand ambao mpaka sasa ziko kwenye standard nzuri kweli kweli. Unapata kuna sehemu zile za kukaa VIP, alafu kuna wale wa mzunguko. Sasa pia ukitaja G6 hapo ndo wa mashabiki kindaki kabisa wa Shabana unaweza kuwapata. Ni uwanja ambao unaweza kumeza zaidi ya mashabiki 12,000, na kulingana na kauli ya stadium manager alituambia kwamba kuelekea huu mchezo usalama utakuwa umeimarishwa kwa hali ya juu kweli kweli. Kila mtu aje hapa, mashabiki wa timu zote mbili waje washuhudie burudani ya kabumbu, na hapa ndio kutakuwa kwenye karamu, ndio kutakuwa kwenye ukumbi wa vita vya dakika 90 kwenye mchezo wa Nyanza Derby kati ya Shabana na Gor Mahia. Zimecheza baadhi ya timu nyingi tu hapa na zikashindwa kutoka na alama 3. Ukizungumzia ile race pale ya top 4, moja kati ya timu mbili ambazo zimecheza hapa kwenye top 2, unazungumzia Tusker walipoteza alama hapa, Polisi pia na wao waliweza kupoteza papa hapa. Gor Mahia au ndio utakuwa wanacheza mchezo wao kwanza kabisa katika uwanja huu wa Gusii Stadium, nao wakijaribu karata yao. Kipi ambacho kitakuwa kinajiri, sisi tuko hapa tutakuwa tunakujulisha kuelekea Nyanza Derby. Ripoti hiyo ya mwenzetu Zani Mohamed kutoka pale Kenya, na muda huu naungana naye hapa ili basi kuweza kufahamu mengine mengi ambayo yanaendelea kujiri kuelekea katika mchezo huu. Zani, habari ya Kisii muda huu? Shukran sana kaka Kida. Kisii kwema kabisa, Kisii kunapendeza na Kisii ipo tayari kuelekea huu mchezo. Moja ya maswali mengi ambayo watazamaji wetu muda huu wanajiuliza, wengi wanaifahamu ile dabi ya mashemeji kwamba ndio mchezo mkubwa hapo Kenya, lakini tunapoizungumzia Nyanza Derby, Shabana wakikipiga dhidi ya Gor Mahia, si vibaya katupitisha hapo ili tuweze kufahamu kwanza ukubwa wa mchezo huu, lakini kisasi kinakuwa kinatoka wapi? Kweli kabisa, kuizungumzia soka la Kenya lazima utaanza na mashemeji derby.
ndio inatambulika karibia ulimwengu wa football. Lakini kwa sasa baada ya kurudi kwenye ligi kuu msimu uliopita, Shabana, tunaita Nyanza Derby kwa sababu ni timu mbili ambazo zina uhasama na zimetoka kwenye eneo moja ambayo ni eneo la Nyanza. Ukizungumzia Kisii ambapo wanatoka Shabana na kule Homa Bay ambapo wanatokea Gor Mahia, yote yanapatikana katika eneo hili la Nyanza region, na hapo ndo jina la Nyanza Derby linatokea, tofauti na Mashemeji Derby. Lakini huu ni mchezo ambao unaweza kurank kwenye level ya pili. Baada ya kurank Mashemeji Derby kama level ya kwanza, basi lazima pia utarank mchezo wa Nyanza Derby kwa sababu ya ule ukubwa wa mashabiki ambao Shabana umeuleta kwenye ligi kuu. Tunafahamu mashabiki wa FC Leopards, tunafahamu mashabiki wa Gor Mahia, lakini sasa tunawafahamu mashabiki wa Shabana ambao wanaleta vibe la hali ya juu sana kwenye ligi kuu taifa la Kenya. Na ni mchezo ambao umeweza kucheza katika viwanja tofauti. Unazungumzia hii ni mechi ya 4 wanakutana baada ya kurudi kwenye ligi kuu msimu uliopita. Msimu uliopita mchezo wa mkondo wa kwanza ulichezwa uwanja wa Kasarani na walishinda Gor Mahia, lakini mchezo huo Shabana ndo walikuwa nyumbani. Mchezo wa raundi ya pili ukachezwa kule Mamboleo Stadium. Hapo Galo walikuwa nyumbani na wakashinda. Mchezo wa raundi ya kwanza msimu wa mwaka 2024-25 ulichezwa Kenyatta Stadium Machakos na ulitoka sare. Sasa huu ni mchezo wa 4 wanakutana na taka kujua hatima ya huo mchezo. Na kabla Zani hatujazungumzia dakika 90 za uwanjani, kwa upande wa mashabiki imeonekana kila mmoja akizungumza lake kuelekea katika mchezo huu. Hali ya usalama iko vipi? Kwa sababu hapo awali kulikuwa na taarifa mbalimbali kwamba yapo ambayo ilikuwa ikiendelea katika dimba hili la Gusii, lakini baadaye hali ikatangazwa kuwa shwari. Kuhusiana na usalama na uwanja wenyewe, kwa kweli kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao, lakini uwanja upo vizuri kabisa kama lingana na ripoti ambayo tumefanya, na pia tumefika kwenye uwanja, hali ipo vizuri kabisa. Washabiki wanasema wageni waje, wako tayari wenyewe kusimama. Ni uwanja ambao unaweza kubeba mashabiki kama 12,000 na zaidi kwa zile standard za CAF. Lakini pia security, tumeweza kuzungumza na meneja wa uwanja na akatuelezea kwamba kutakuwa na usalama wa hali ya juu sana. Maafisa wa polisi watakuwa pale katika vitengo tofauti ili kuhakikisha mashabiki wakija wanaangalia burudani ya mpira na wanatoka wakiwa salama kabisa. Tunafahamu kweli huenda uwanja ukajaa zaidi ya hali ambapo tumekuwa tukiona kwenye mechi za awali, kutokana na timu mbili zilikuwa na mashabiki wengi, lakini wenye uwanja wao na wenye mechi yao wanasema wapo tayari kwa kila kitu kuhakikisha kwamba wageni wao wanakuja na wanakaribisha ili kupata tu burudani. Tukija sasa katika dakika 90 za uwanjani, Zani, Shabana wana alama 46 katika msimamo wa ligi kuu soka hapo nchini Kenya, wakati Gor Mahia wenyewe wana alama 50, alama 2 nyuma ya vinara katika ligi hiyo. Hii inapelekea mchezo huu kuwa na ugumu kwa kiasi gani ndani ya dakika 90? Swali zuri kabisa. Ugumu upo kweli kweli, kwa sababu hata ukiangalia msimamo wenyewe pale juu, vita vya top 4, vita vya kugombania ligi. Ukimwangalia Gor Mahia kwenye nafasi ya 3, alama zake na kiongozi tofauti ni alama 2, tunazungumzia Tusker. Lakini angalia Tusker amemwacha Polisi na alama 1 peke yake. Kogalo anakuja kwenye nafasi ya 3, alafu sasa anayekuja kwenye nafasi ya 4 ni huyu Shabana. Sasa hiyo inadhihirisha namna ambavyo competition na ushindani wa kugombania nafasi ni mkubwa sana. Sasa tukiingia kwenye mchezo huu, ni mchezo ambao una maana kubwa sana. Alama 3 zitakuwa za nafasi kubwa sana kwa timu zote mbili. Ukiangalia Kogalo kama watazipata alama 3, basi zile ndoto zao na imani yao ya kulitetea taji bado itakuwa ndo zinashika kasi, ndio itakuwa zinapamba moto. Lakini kwa upande wa Shabana nao kama alama 3 watazipata, nao pia wanasema yote ule kati ya wale watatu ambao yuko pale juu akikaa vibaya tutaji wanatoka nalo kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo inaonyesha namna ambavyo utakuwa ni mchezo mgumu sana ndani ya dakika 90. Zina
umuhimu mkubwa sana hizo alama 3 za siku ya Jumapili kwa timu zote mbili kuelekea nani ambaye atakuwa taji hilo. Na nikushukuru sana Zani, pasina shaka tutashuhudia mchezo huo mubashara Jumapili kuanzia saa 8 kamili mchana na kuweza kufahamu basi ni nani ambaye ataweza kuibuka kidedea katika Nyanza Derby. Nikushukuru sana kwa wakati huu. Shukrani sana. Huyo ni mwenzangu Zani Mohamed nikizungumza naye kutoka Kisii pale Kenya, kitufahamisha yanayojiri kuelekea katika dabi hiyo ya Nyanza ikiwakutanisha Shabana FC watakaokuwa wenyeji wa Gor Mahia. Huni mshike tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu. Nikukaribisha tena katika mshike bado upo na Akida Kilango tukiwa tunaelekea tamati. Uwanja wa Red Bull Arena uliopo jiji la Leipzig huenda ukaandika historia mpya kwa kocha Vincent Kompany, mshambuliaji Harry Kane na kikosi cha Bayern Munich msimu huu kwa kutawazwa rasmi kwa mabingwa wa Bundesliga Jumamosi hii kama watapata ushindi wa alama 3 dhidi ya RB Leipzig. Huu utakuwa ni mchezo wa 32 kati ya michezo 34. Hivyo ushindi wa Bayern Munich utaifanya miamba hiyo kufikisha alama 78 ambazo hazitaweza kufikiwa na Bayer Leverkusen ambao wanaweza kufikisha alama 76 tu hata kama watashinda katika michezo yao mitatu iliyosalia. Hata hivyo hii haifanyi mchezo huo kwa mwepesi, kwani yameshashuhudiwa maajabu mengi kwenye mechi za Leipzig na Bayern, ikiwemo ule wa 2023 ambapo Bayern walibamizwa kwa mabao 3-0 wakiwa Allianz Arena. Macho na masikio yanaelekezwa Leipzig kujua je, shughuli inaishia Jumamosi hii au itawalazimu Bavarians kusubiri. Na muda huu naungana hapa sasa na mchambuzi wetu wa masuala ya kabumbu Abisai Steven Jr. ili tuweze kutazama kile ambacho tunategemea kukishuhudia. Kwanza kwa kuanza, utakuwa ni mchezo wa aina gani watazamaji wetu wakiushuhudia mubashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV? Kwanza utakuwa mchezo wa hisia sana kwa kocha wa Bayern Munich Vincent Kompany, kwa sababu ikitokea na shinda utakuwa ubingwa wake wa kwanza kwenye Bundesliga. Kwa hiyo atakuwa na emotion sana, atatamani timu ishinde, mchezo umalizike haraka, aanze kusherehekea, kwa sababu tokea apate Bayern Munich alikuwa anapokea ukosoaji mkubwa, wakiamini sio kocha ambaye ana uzoefu mkubwa kuweza kuziongoza zile talents ambazo ziko pale. Kwa hiyo kwake itakuwa na maana kubwa, lakini kwa Leipzig yeye mwenyewe anafahamu umuhimu wa mchezo. Tutazame kwanza hapa jinsi hali ilivyo. Bayern Munich kama watafikisha alama zao ni 75, wakishinda basi ndio kwa hizo 78 ambazo haziwezi kufikiwa. Lakini hata kama wanatoa ubingwa bado inakuwa ni kama bado ana deni, kwa sababu mwenzake wa Bayer Leverkusen katika msimu uliopita alitoa bila kupoteza mchezo, lakini wao wamepoteza michezo miwili. Ni kitu ambacho Bayern Munich walitamani, lakini kwa sasa imeshindikana kwa sababu tayari wameshapoteza michezo miwili. Kwa hiyo kikubwa zaidi wanahitaji kwanza kurudisha ule utawala ambao ulipotea. Unajua Bayer Leverkusen alivyoshinda msimu uliopita alisimamisha ushindi wa mara 11 mfululizo wa Bayern kutoa ubingwa wa Bundesliga. Kwa hiyo kwa sasa wanataka kurudisha ubingwa ambao ulipotea kwa msimu mmoja. Kwa hiyo ni mchezo ambao una maana. Kinachosikitisha ni kutokuona Borussia Dortmund katika timu hizi tatu za juu. Tutazame chini kule kwa timu ambazo zinaelekea kushuka daraja. Bochum bado haijawa rasmi sana kwa alama zilizobaki, lakini ni kama tayari wameshaipa mkono wa buriani ligi ya Bundesliga. Ana michezo 31, amebakisha michezo mitatu. Ikitokea atashinda atakuwa alama 9. Ukiweka 21 ni 30. Manake aombee Hoffenheim na yeye asiweze kupata matukio mazuri ili aweze kusalia. Tutazame ratiba ya michezo inayofuata katika Bundesliga, lakini pia uzuri wake. Jumamosi siku ya kesho Mei 3, 2025, RB Leipzig watakuwa nyumbani saa 10:30 jioni kuwakaribisha Bayern Munich. Mchezo wa mwisho Bayern nyumbani kwake alishinda 5-1, lakini mara mwisho kwenda nyumbani kwa Leipzig walitoka sare ya bao 2 mwaka 2023 kwenye mchezo wa ligi. Borussia Dortmund dhidi ya Wolfsburg, mchezo utachezwa saa 10:30 jioni. Ni mechi nyingine nzuri ya kutazama, licha ya kwamba Borussia Dortmund hana msimu mzuri, lakini anataka kuangalia je, ana nafasi ya kwenda Europa League. Ratiba ya Bundesliga siku ya Jumapili Mei 4 ni FC Augsburg dhidi ya Holstein Kiel ambao wako kule mkiani saa 10:30 jioni, lakini FC Freiburg dhidi ya Bayer Leverkusen saa 12:30 jioni, wakati Mainz 05 saa 2:30 dhidi ya Eintracht Frankfurt
kwenye mechi hiyo ambayo pia itakuwa nzuri pia. Na usisahau kwamba kinara ni Hurricane mabao 24. Yes. Kwa hiyo hapo kuna vita nyingine iko hapo. Na akifanikiwa itakuwa mara ya pili mfululizo. Nikushukuru kwa muda huu. Asante sana. Naam, tukiendelea kutazama mengine hapa katika mshike, mtendaji mkuu wa Mbeya City Ali Nduduma amesema mpango wao ni kuendelea kuwatumia wachezaji walioisaidia timu hiyo kupanda daraja katika ligi kuu ya NBC msimu wa 2025-26. Mpango huo umewekwa wazi wakati huu ambapo timu ya kizazi kipya Mbeya City imefanikiwa kurejea ligi kuu ya NBC msimu wa 2025-26 ikiwa imefikisha alama 65 ambazo haziwezi kufikiwa na chama la Wana Stand United wenye alama 60 huku wakiwa wamesaliwa na mchezo mmoja mkononi. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ametuandalia taarifa ifuatayo. Nyundo ama timu ya kizazi kipya Mbeya City wanarejea kwa kishindo ligi kuu ya NBC baada ya kuikosa kwa takriban misimu mitatu. Mchezo wao dhidi ya Cosmopolitan ya Dar es Salaam ulioipa ushindi wa alama 3 na magoli 5 kwa bila ulikuwa muhimu sana. Hali hiyo imeleta furaha miongoni mwa wachezaji ambao na furaha aina yake kama wanavyoelezea. Tuna morali kubwa, alafu kitu kikubwa kwenye timu yetu wachezaji wengi wamecheza Premier, wana uzoefu mkubwa wa kucheza ligi kama karibu timu nzima. Nafikiri wachezaji wengi ni wa Premier. Kwa hiyo sisi kucheza ligi kuu tunaona kawaida. Kikubwa tuambie tu mashabiki jambo letu lilikuwa ni kuwapa faraja siku ya jana na furaha wameweza kuzipata, lakini tunasema sio mwisho wa furaha kwa maana tulikuwa tukihitaji NBC Premier League kwa muda mrefu na timu imerejea. Sasa wakae mkao wa kula kwa timu ambayo itokuja hapa Mbeya, tunahakikisha lazima itakuwa inaacha alama 3 na kuhakikisha Mbeya City inasimama imara kama ilivyokuwa katika miaka 4 ambayo iliyopita. Mimi yalikuwa malengo yetu kurejea ligi kuu na tunashukuru malengo yetu tumeshatimiza. Na kwa tulikotoka ligi ilikuwa na ushindani, ligi ilikuwa ngumu, ushindani ulikuwa mkubwa, lakini malengo tuliyojiwekea ndio tumeyapata. Kwa hiyo na natumaini tutafanya vizuri. NBC Premier League tumejiandaa vya kutosha na tutazidi kujiandaa ili tuone tunakutana na changamoto gani huko mbele. Kando na hayo ndipo mtendaji mkuu Ali Nduduma akaweka bayana kuhusiana na malengo yao ya baadaye hasa kwenye suala la usajili, achilia mbali ushindi mnono walioupata katika mchezo uliopita. Swala la usajili ni swala ambalo lipo, lakini alisajiliwi eti kwa sababu tumeenda ligi kuu. Tukiwa dirisha dogo tumesajili, kuna watu waacha wengine tukasajili ligi kuu, yani hiyo ni obvious, lakini sio swala la kwamba sisi tunaacha watu usudi. Hilo hatuko hivyo, yani hatusajili kwa mihemko, hatutaacha kwa mihemko. Tutasikiliza, tutazingatia ili tuendelee kuwa timu imara ambayo itaendelea kubaki. Kwa hiyo wachezaji wetu, na ukiangalia unajua quality ya wachezaji wetu, tumecheza na Simba, umeona mpira uliopigwa, tukaamua kutoa wachezaji wetu wote wale key kwa sababu tulikuwa na mechi kule, lakini moto bado watu waliuona. Tumecheza na Azam, umeona. Kuna vitu sihitaji kuvisema, quality ya wachezaji wetu ni quality ya ligi kuu. Kwenye msimamo wa championship Mbeya City wanashika nafasi ya pili wakiungana Mtibwa Sugar kurejea ligi kuu ya NBC baada ya kuwashusha wapinzani wao Geita Gold na Stand United zilizokuwa zikichuana kwa karibu. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya. Baadhi ya waandishi wa habari za michezo wametoa maoni yao kwa timu ya Mbeya City ambayo imerejea kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao. Waitizame ligi kuu ilivyoenda msimu huu na ushindani jinsi umekuwa mgumu. Wewe fikiria leo hii Kagera anakaribia kushuka daraja. Mtibwa alishuka, Mtibwa ambaye alikuwa ni chuo cha mpira. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii ligi ni ngumu kule kule. Kwa hiyo inabidi watulize vichwa kwamba tumetoka championship, sawa, tunaachana mentality ya championship. Tuliwahi kuwa ligi kuu lakini tunakwenda kuiapproach vipi katika msimu ambao tumepanda. Waboreshe benchi la ufundi, wawe na benchi ambalo ni kariba ligi kuu kule kule. Waboreshe kikosi kwa maana wachezaji ambao watawaacha ambao waliwasaidia kwenye championship. Hiyo iko obvious, kwenda kwenye ligi kuu inahitaji wachezaji ambao ni material wa ligi kuu kwa ajili ya kwenda kukusaidia. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya, kuboresha benchi la ufundi, kuboresha kikosi chao ili kuweza kuhimili mikiki ya ligi ambayo ni migumu. Lazima wafanye usajili bora, waongeze klasi katika daraja timu yao ambayo wameisajili, lakini pia benchi lao la ufundi Mwalimu Malale aongezewe watu. Unajua leo unakwenda kushindana katika ligi ambayo timu karibia 5 au 6 zina watu karibia 10 au 12 kwenye benchi la ufundi ambao kazi yao ni kumsaidia mwalimu mkuu. Maana yake wewe kama mwalimu mkuu wa timu yako ana watu wachache,
inakuwa ni vigumu kwake kuweza kusimamia timu, na mwisho wa siku matokeo yake mtapata matokeo ambayo hayaridhishi. Kwa hiyo nadhani benchi la ufundi liimarishwe na kikosi kiimarishwe, wasajili wachezaji bora ambao watakwenda kuongeza kitu kwenye timu. Ligi kuu ya Veterans kuendelea kesho. Dimba la Azam Complex Chamazi, Simba Veterani wakikipiga dhidi ya Azam Veterani. Meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali yawaita mashabiki. Unapoamua kuipenda Simba, basi hauna budi kupenda vipengele vyote vya Simba. Yaani uipende Simba ya watoto, uipende Simba ya kubwa, upende Simba ya wanawake, na uipende Simba ya wazee kwa maana ya veterans. Chochote kinachowakilisha nembo ya Simba, hiyo ni timu ya wana Simba ambayo unalazimika kuiunga mkono. Tunao Simba Veterans, wachezaji wetu wa zamani ambao kwenye hii ligi ya Veterans wamekuwa wakifanya vizuri sana. Sasa kwa kuwa wanawakilisha Simba, hatuna budi sisi kuwaunga mkono kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi yao hii ambayo wanashiriki. Na ni Ahmed Ali huyo akiwaita mashabiki kesho kwenda pale dimba la Azam Complex Chamazi. Kuhitimisha mshike miongoni tuliokuwa nayo usiku huu ni pamoja na haya. Simba Sports Club yaifunga Mashujaa FC na kufikisha alama 60 katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC hii leo. Mabingwa wa kombe la Muungano Yanga Sports Club warejea jijini Dar es Salaam wakitokea Zanzibar. Na Bayern Munich yabakiza alama 3 kutoa ubingwa wa Bundesliga. Kufika hapo hakuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.